Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Vipi hapo? Hebu tupokee kidogo. Ehe. Vipi tena naona? Ndio tumetoka Mtwara. Natoka Mtwara. Sasa hivi na huni yani katika kutembea kwangu. Mara hapo jamaa. Maana. Ehe. Katika kutembea kwangu kufanya mambo yangu yote. Nikaamua kuchukua jiko huko kwa kurudi. Nataka kuja kujaribu huko, sija kuchunguza hadi ndani. Kila kitu nataka kufanya hapa, kwa hiyo nitachunguza hadi ndani. Ndio. Wakati nataka kumtafuna bata sosimo. Ndio. Sichunguza. Katika maisha. Hakuna kitu kizuri duniani kama kwa nanke mtotakiwa. Unajua hii dunia hii si tumeumbwaje umbwaje. Yaani handsome unampata handsome nani? Mwanamke nzuri mwenzako. Sasa mama, wewe katika hapa kuishi, wewe usiogope. Yaani kiwa saa 8 usiku, saa 9 bwana yupo anifuate. Mimi nitakusaidia. Sawa mama? Lakini sio yote. Si baba mwenye nyumba jamani. Wewe unaweza kaa katika harakati zako ndugu yangu. Basi hapo mimi ndo mama mimi nilikwambia wakati nimekwenda Mtwara. Nilipumzika kubisha na bishana kama huko. Wewe maana kuitwa baba nini? Mimi si nitamsaidia wewe katika. Wewe baba mwenye nyumba, mimi baba mwenye nke. Wewe chumoleta anachukua gaela tu. Chumoleta siku hizi masnichi. Wanaku hapo sipe angalio atakuchukua hadi wewe mwenyewe. Sikiliza nikwambie Makonde. Mimi ninavyojua mimi kwa umri wangu. Na waenga jinsi wanavyoniambiaga. Chuma ulete huo achukui vitu wewe, si cha kuku, si nyama ng'ombe. Chuma ulete huo anachukua hela, unaweka 10,000. Unakuta ngoja nikwambie kitu. Alafu dawa mimi naijua. Unajua nchezo tunachukulipoa. Tunachukulipoa. Mwisho siku wanataka kutu download wote ndani. Sawa?